Uchambuzi uliobamba ni kuhusiana na golikipa wa klabu ya Mamelodi Sundowns ambaye ni Ronwen Williams, na huyu ndo golikipa wa timu ya taifa ya South Africa kwa Madiba. Kwa taarifa tulizoweza kuzipata ni kwamba kijana huyo muda wote na saa yote anaondoka kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns mara baada ya timu ambazo ni vigogo kabisa barani Ulaya zikiweza kuhitaji saini ya golikipa huyo Ronwen Williams, ambaye pia tunafahamu ni moja kati ya magolikipa bora kabisa kwa kutokea kwenye ligi ya South Africa na timu ya taifa ya South Africa. Na golikipa ambaye hivi sasa amekuwa akiwindwa ndani ya kikosi cha wananchi ni screen protector Djigui Diarra, ambaye ni golikipa wa timu ya taifa ya Mali, ambapo nikiwa nazungumza mpaka hivi sasa klabu ya Yanga inaweza ikawa matatani kuweza kumkosa golikipa screen protector Djigui Diarra, ambaye hivi sasa amekuwa akiwindwa na mawakala tofauti ili mradi waweze kuona namna gani ambavyo wanaweza kukaa na kuzungumza kama ni swala la kuvunja mkataba. Basi klabu ya Mamelodi Sundowns, kutokana tunajua timu ni yenye wadhifa, timu ambayo iko chini ya uongozi wa rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe, jambo hilo ni jepesi sana tukiwa tunazungumza kwa Djigui Diarra kwenda kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kikubwa nafikiri Yanga wanahitaji umakini, wanahitaji pia kumtengeneza kisaikolojia screen protector Djigui Diarra, mwamba huyu ambaye ni golikipa wa timu ya taifa ya Mali, ili mali kuhakikisha kwamba anaendelea kuwabeba na anaendelea kuwapambania. Na mpaka hivi sasa Diarra amekuwa akionyesha uwezo, kadiri siku zinavyozidi kwenda amekuwa akionyesha kwamba yeye anastahili kupewa heshima ndani ya ligi ya Tanzania. Na tukubali ama tukotae, magolikipa walisha kupita wengi kwenye klabu ya Yanga, lakini hakuna kama Diarra. Ukweli tu useme kwamba Diarra amevunja rekodi ya makipa wote waliwahi kutumikia klabu ya Yanga, yani magolikipa waliotoka nje na kuja hapa nchini Tanzania, basi hakuna kama Diarra, na sidhani kama atakuja kutokea golikipa kama Diarra. Kama vile ambavyo tumekuwa tukizungumza, hakuna mtu ambaye hivi sasa anategemea kuweza kuona striker mpya kama Fiston Kalala Mayele aliyewahi kutumikia klabu ya Dar Young Africans. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba mawakala wa klabu ya Mamelodi Sundowns wanapambana vilivyo kuhakikisha kwamba mwamba anaondoka katika viunga vya Jangwani kuweza kujiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns, ili mradi kuweza kuhakikisha nafasi inazibwa ya golikipa Ronwen Williams. Na vizuri vilivyo kabisa Mamelodi wanamfahamu vilivyo kabisa golikipa timu ya taifa ya Mali ambaye ni screen protector Diarra, kutokana pia na CV yake kuwa kubwa katika timu ya taifa na hata kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kila laheri, na tuangalie, je, Yanga watapambana kumbakisha Diarra ama wanaweza wakapoteza mwelekeo na kuruhusu mawakala wazungumzi na Diarra ili mradi kuweza kumpa dili nono la kumkaribisha kwenye klabu ya Mamelodi Sundowns. Tukutane kwenye upande wa comment.